mtazamaji, ni taarifa njema kwa mabawabu, kwani mamlaka ya kudhibiti walinzi wa kibinafsi imeanzisha usajili wa mabawabu ili kuleta uwajibikaji kwenye sekta hiyo. Na hatua hiyo inaarifiwa kuwa itahakikisha kuwa mabawabu wanapata vitambulisho vinavyoonyesha nambari ya kuhudumu na wanakohudumu kama ilivyo kwa maafisa wa polisi. Na kwenye hafla ya usajili iliyofanyika hapa jijini Nairobi, kampuni za mabawabu zilitakiwa kuhakikisha wanalipwa mshahara wa zaidi ya shilingi 30,000. Na Ben Kirui na taarifa hiyo. Katika bustani ya Uhuru, maelfu ya mabawabu pamoja na waajiri wao walitii wito wa mamlaka ya kudhibiti mabawabu na walinda usalama wa kibinafsi kuanzisha rasmi hatua ya kuwasajili katika safari inayolenga kudhibiti sekta hiyo. Tumenyanyazwa, tumekuwa exploited, tumeipiwa overtime allowances, tumetembea kwa barabara na wale tulianza chama ya union mpaka tukachoka. Kwenye hafla hiyo iliyohudhuriwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, kamanda wa polisi eneo la Nairobi Adamson Bungei na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, suala la mishahara duni inayowadunisha mabawabu lilifanywa kipaumbele. It will not be business as usual. Tunaelewa? Because once you make such a commitment, once you make such a commitment, I tell you, we must meet it. Paying the minimum wage is not up for negotiations. Paying minimum wage is not up for, and it is not an opinion. Na sio maoni yangu, and it is not a suggestion. Ni sheria. Bawabu anayehudumu mjini amekuwa akienda nyumbani na mshahara wa wastani wa shilingi 7,000. Mamlaka ya KSRA ikisema hilo litakoma katika wiki mbili zijazo. Give a guard 7,000 shillings and you entrust them to protect properties worth 700 million. Are you employing security or insecurity? Mabawabu zaidi ya milioni 1.3 nchini pia watasajiliwa na kukabidhiwa nambari maalum zitakazosaidia kuwatambua na kujua wanakofanyia kazi. Nambari hiyo ni sawia na ile ambayo maafisa wa usalama wanatumia kujitambulisha. With the blessings of our Inspector General, ya kwamba we will tutakutanisha kazi zetu. Nyinyi ni nyumba moja, sisi ni nyumba 10. Kwa hivyo moja na 10 inakuwa 11. Unaweza divide by 2. Kwa hiyo kumaanisha tukishikanisha hakuna mtu atatugawa katikati. Tunaelekea pia kukua watu at least ile natambuliwa. Hatuko natambuliwa. Mahali popote ukitembea ni watchman, lakini sasa hizi naitwa security officer. Mamlaka ya udhibiti wa mabawabu kwa msimamo dhabiti imetoa makataa kwa kampuni za usalama na kuagiza mabadiliko kwenye mishahara yao, KSRA ikitishia kufutilia mbali leseni za watakaokosa kutekeleza mabadiliko hayo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.